Ni kawaida sana kuona watu wanakufuatilia katika maisha yako. Inawezekana kwenye biashara, kwenye kipaji chako, kwenye kazi unazofanya, kazini, watu wanakufuatilia. Na katika ulimwengu sasa hivi wa social media, mitandao ya kijamii, ni kawaida kutamani kuona watu wengi wanatufuatilia katika mambo ambayo tunayafanya. Lakini jambo la msingi ambalo unatakiwa ulielewe na ulifahamu ni kwamba watu huwa wanakufuatilia kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo si vizuri sana kugrupu watu wote wanaokufuatilia kwenye kapu moja. Ni vizuri kujua kwamba nani ananifuatilia kwa sababu gani. Na leo nitakueleza sababu 4 ambazo zinawafanya watu wakufuatilia, au makundi 4 ya watu ambao wanakufuatilia. La kwanza ni kwa sababu wanataka kujifunza. Kuna watu wanataka kujifunza kupitia kazi unazozifanya. Wanataka kujifunza kupitia mafanikio yako. Wanataka kujifunza kupitia hatua ulizonazo. Kwa kuna watu ambao wanakufuatilia ni kama wanafunzi wako. Wanatamani kuona na wao pia wanajifunza kitu fulani. Hao ni watu ambao wanatamani kujua siri za mafanikio yako. Ni watu wanatamani kujua namna gani unakabiliana na changamoto. Ni watu wanatamani kujua ulianzaje, ulifanyaje. Hawa ni watu ambao tunasema wana nia ya kujifunza. Lakini kundi la pili ni watu ambao unawahamasisha kwa kile ambacho unakifanya. Yaani hawa ni kwamba wanakuwa inspired na kitu tunachokifanya. Usisahau kwamba kila mmoja wetu kwa level yoyote ulioko, kuna mtu unamuinspire. Hata kama una cheo kidogo, una pesa kidogo, unajua kama ufai namna gani, lakini lazima kuna mtu unamuinspire. Kwa kuna watu wanakufuatilia kwa sababu they are inspired by you. Wanatamani wengine kuwa kama wewe. Wanatamani kufika hapo ulipofika. Kwa hiyo wenyewe wanasema huyu mtu bwana, natamani siku moja ningekuwa kama yeye. Natamani siku moja ningefanya kama yeye. Kwa hiyo hawa ni watu ambao unawainspire katika maisha yao, na wenyewe wanakuwa wanakufuatilia kwa namna fulani. Lakini kundi la tatu ni wale watu ambao wanataka kuwa kama wewe. Yaani wenyewe wanakuona wewe ni role model wao. Wanakuona ni mtu ambaye wanatamani siku moja na wenyewe wafanye unachokifanya. Wanatamani siku moja kuwa kama wewe. Sasa kumbuka hapa nilizia makundi tofauti. Kuna watu ambao wanakufuatilia wewe kama students, maana yake ni wale wanatamani kujifunza. Kuna watu wanafuatilia kwa sababu wanakuwa inspired na wewe. Kwa maana yake hawa ni fans wako. Na kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe. Maana yake hawa tunasema ni role model. Kwa hiyo ni aina tatu. Wanatamani kuwa kama wewe. Wanatamani kufanya unachofanya siku moja katika maisha yao. Na wakati mwingine watakwambia natamani kuwa kama wewe. Lakini kundi la 4 na la mwisho usisahau, kuna watu wanaokufuatilia wanatamani kuona anguko lako. Hawa ni watu ambao wengine wanaona ustahili kuwa hivyo ulivyo wala kufika hapo ulipo. Wengine ni kama vile wanaona hata umefanikiwa na kuangalia, wanaona kama vile unajidai, kama vile wanakuona kama ni mtu fulani ambaye haustahili kuwa na hicho ulichonacho. Kwa hiyo kufuatilia kwao mara nyingine si kwamba wanatamani kuwa kama wewe, si kwamba wanatamani kujifunza, wala si kwamba unawainspire, ila wanatamani kusikia siku moja umepata aibu, wanatamani kusikia siku moja umeanguka. Sasa bahati mbaya unaweza kujikuta pengine watu wengi wanaokufuatilia wako kwenye eneo hilo. Usisahau siku zote, si kila anayekufuatilia kwa sababu anakupenda sana. Ndio maana sio kila anayekufuatilia unatakiwa muingize kwenye inner circle yako, kile chumba chako cha ndani. Niandike hapo chini kwenye comment ili tuweze kujifunza zaidi kuhusiana na falsafa za maisha. See you at the top.